Kurasa. Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wakati serikali ikielekea kwenye malengo ya kutumia nishati safi, baadhi ya vijana jijini Dar es Salaam wameendelea kubuni nishati kadhaa licha ya kuonekana zitakuwa za muda mfupi. Kurasa imeshuhudia vijana wanaouza chipsi katika stendi ya Tegeta Nyuki wakipikia nishati ya chenga za mkaa ambazo huzichanganya na udongo na maji na kutengeneza mabonge ya mkaa, wakidai hali hiyo husababisha chenga za mkaa kutotupwa kama zamani na kugeuka kuwa dili. Yaani mkaa ni mzuri sana kwa ujasiriamali wadogo tunayopambana kama hivi, kwa sababu mkaa unaweza ukauwasha asubuhi ukautumia zaidi ya masaa 5 mpaka 7. Unaona? Na mkaa huu unapoutumia kwanza kuna vitu vingi unakuonepukana navyo na vitu vingi vinakuwa vinakusaidia. Au mkaa ametokulea gharama kiasi kikubwa sana. Maana ingekuwa hapa ni mkaa wa kuni wa kawaida unaweza kutumia kwa siku 30,000. Lakini huu mkaa wa chenga za mkaa kwa siku unaweza kutumia 10,000 mpaka 15,000 mpaka 7,000 kwa siku. Au mkaa unadumu kwa sababu kama unachukua mkaa haya makaa mawe, ukishachukua mkaa wa kawaida unanunua tu kidogo, labda kama ni ndoo moja ndogo, ukichukua na kiloba kimoja kidogo ambao kinauzwa shilingi 7,500, unaweza kutumia hata mwezi mzima. Na unakaa jikoni, kwa mfano kama sisi kwenye jiko letu hapo, ukipanga hapa jiko hili, tukipanga labda saa 2 asubuhi, ina maana tukishapanga tayari, tukishawasha moto, ina maana kubadilisha tena ni mpaka saa 5 au saa 6. Tuendelee na Kurasa. Wakazi zaidi ya 23,000 wa vijiji 10 vya kata ya Ikana na Lwaso wilayani Momba mkoani Songwe waliokuwa wakitumia maji ya mto Momba ambayo si safi na salama wamepata tumaini jipya baada ya kujengewa miradi 5 ya maji safi, ambapo awali walichangia maji na wanyama kutokana na uhaba uliokuwepo. Wakizungumza na EATV, wananchi hawa wamedai kuwa awali walikuwa na wasiwasi wa kupata magonjwa ya mlipuko kutokana na kukosekana kwa maji safi na salama na kulazimika kutumia mto Momba wenye maji machafu, wakichangia matumizi na mifugo, huku viongozi wa eneo hilo wakishukuru kwa mradi huo. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia maji kwa mahitaji ya nyumbani ya kutoka mtoni, ambayo hayo maji yalikuwa tunatumia hayo kunywa, hayo kupikia, hayo kufulia. Kwa tunachota hivyo tunafulia, watoto wanaogelea humo na sisi tunachukua tunapikia afu tunakunywa. Kabla ya kupata maji hayo tulikuwa tunakunywa maji ya mto Momba ambao mifugo ilikuwa inashinda hapo na wananchi nao wanakunywa hapo, lakini tulikuwa tunaokota mili kwenye mto huo, bado tunakunywa maji hayo, na wananchi wao unaowaona hao walikuwa wanapata shida kubwa sana na changamoto kubwa sana ya maji. Lakini kwa leo hii wananchi unaowaona hawa wanachota maji mazuri yaliyo safi na salama na hayana madhara yoyote wala hayana chumvi. Navyoongea hivi mpaka sasa visima 28 au point source 28 vinatoa huduma ya maji, na point source 2 bado tunakamilisha kutokana na changamoto mbalimbali za umeme TANESCO, na tunategemea ndani ya wiki inayokuja tutakamilisha visima vyote. Tumalizie Kurasa kwa hili. Stendi ya daladala ya Tegeta Nyuki jijini Dar es Salaam imeendelea kukabiliwa na changamoto ya miundombinu, ambapo geti la kuingilia na kutokea kwenye stendi hiyo lina mashimo makubwa yanayosababisha magari kuvunja spring na kuharibika mara kwa mara. Baadhi ya madereva wanaotumia kituo hicho wamelalamikia adha hiyo, kwani wamekuwa wakitoa ushuru kila siku. Bwana stendi bwana, changamoto kama hivi mnavyoziona hapa, mashimo kama pale getini pa kuingilia pale, mavunja spring kila siku pale. Ushuru tunatoa 1,000 kutokana na sisi kama watu wa magari na madereva daladala Tabata Segerea Nyuki. Yani kiukweli magari yanaumia sana, magari yanaumia, vipuli vinaharibika, matajiri wanapata shida. Nilikuwa najiuliza hii stendi ni ya mtu binafsi au ni ya serikali? Maana ukiangalia ofisi na nili stendi zote zilizopo za serikali zote ziko vizuri, zina milango ya kutokea na ya kuingilia. Alafu kumepangwa ya kwenye mstari kwamba hii za wapi ukiingia upotei. Lakini nashangaa hii stendi yetu iko shabarabagala, haina mfumo sahihi, japo wanapokea hela lakini hawairekebishi. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa
EATV. Kurasa